Ford, Mwirigi Moronge. Kwa hivyo sisi tunaona ikuwa ni ajabu sana moto ambayo inasemekana ni ajali ichome karibu 5 acres ya soko na hakuna kitu imeweza kunusurika. Ile kitu tunatoa ikuwa wito kwa serikali ya county na hata kwa national government. Sisi tunataka uchunguzi ufanyike vile moto inakuja kusoma soko ya Isiolo. Ni kwa ajili ni mara kama ya tatu. Kila baada ya uchaguzi soko inachomeka na inasomeka kiango kubwa. Kuanzia hapo hiyo watu wanafukuzwa, wanatoka town, wanaenda kabisa. Sisi tunataka uchunguzi wa ndani sana. Inquiry, ile wanaita inquiry. Kwa nini moto inafanyika na inafanyikanga wakati kama huu? Ni kwa ajili sisi tuko na zimamoto hapa. Na hiyo zimamoto walipata ripoti mapema. Pia watu walikuja mapema. Lakini dalili zote vile moto ilichomeka inaonekana kama ni moto ilikuwa makusudi ya kuchomwa. Ni kwa ajili hakuna vile moto itaanza kona moja, ianze kona zote za soko kama ekari tano, kila kona kuna moto inachomeka. Sisi tunataka uchunguzi wa kina. Hiyo mikasa yote imefanyika. Tujue kwa nini hiyo moto ama soko inachomeka.